Yeah, so let me show you something, eh? So this is before everybody knew anything about it. So yeah, the car is here. Ona venye inavumbia Mombasa pale kwenye engine. Yeah, so Ali pale ame drive from Mombasa the whole night. Ndio imefika, so I've just come to check it out. So I need to drive it to the car wash because the moshi is AWOL. Yeah, so inafuatwa the car wash yoshwe vizuri, alafu my wheel cap zirudishwe nini nini. So that's the machine right there. Unaweza funika tu. Unaweza funika. Yeah. So check it out. So there's a machine right there. Yep. Brand new, baby. Yeah, this is a gift for baby. Akuwa anaendesha hii asikue ananipatia nini sana bills za taxi. Oh, I want to go where? Nini nini? Taxi, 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 taxi. Ebu, zina zile nini? Ah, very nice. Brand new, man. Kwa sawa. Inainuka. Spare time, lock. Kwa sawa. So hizi ni wheel caps zenye zinakuja hapa. Alizitoa because unajua ukidrive usiku wazi naweza toka. Nafasi shikiliwe vizuri. Aya. It's nice. Pure drive. So unaenda direction gani? Mimi naenda tao. Enda tao. Twende hivyo ninio. Kilimani alafu uingie hivyo tao. Amu utaingia tao from hapa. Yani mbali. Zote ziko same. Zote ziko sawa. Nategemea na preference. Naona umebaya mpaka nyanya. Najua sasa ile kirudi kwa bus. Wastapata tena. Oh, hizi unarudi nazo Mombasa? Hakuna nyanya Mombasa? Ziko lakini wana kwa hizi za huko. Oh. Yeah, so it's happening. It's going down. There you have it. Yeah, this is an exclusive. So I'll show you guys how it looks after the car wash. Because ile vumbi ya barabara nini. Showroom ya Mombasa nini. Maji ya chumvi. So inafaa yoshe vizuri. Alafu tuje and then tum surprise. It's gonna be a surprise. This is gonna be... She has no idea. Okay, let me tell you what happened, by the way. So this was to happen at the homecoming. And then watu wa Mombasa. Oh, you know. This was to happen last week. Nikakanyagia tu. Alafu sasa ilikuwa inafaa ifanyike leo. Then Jano Mosh tells me that dema Facebook ameenda ushago. She's in the airport. I'm like, what do you mean? So I had to book her another flight today morning. Nikamwambia kuna business meeting. We need to go to a very important meeting. So you have to come back. Then after that, we'll try and organize how you'll go back for the business meeting. Yeah, so she's around. So let's go get it. Emu nisikie venye. Oh, nice. Not bad. And then also another thing you guys need to note is the fuel consumption. Ali, tulieka fuel full tank, sindio? Kutoka Mombasa. Yani half tank kutoka Mombasa mpaka hapa na full tank ya ilikuwa 6,000? 6,250. Full tank kutoka Mombasa mpaka hapa. Mna bado imebaki. Ah, hii ata enjoy sana. Muziki yake inafanya? Si touch. Ah, ni touch screen. Wewe. FM. Ah, yuko AM. Just $300. Visit us at 0737880880. Check him aneno. Wait. Palipa CD. Ah, nice. Eish. There you go. Boom. Very nice. Oh.
Hey, we enjoy talking. Yeah, that is Ali. That's the driver who brought it all the way from Mombasani. By the kama uko na gari, unataka itoke Mombasa ifike Nairobi, unamtafuta Ali, si ndio? Ali siwapatie number bwana. 0704 185 183 073. Kama una gari unataka itoke Mombasa ifike Nairobi, amitoke Nairobi ifike Mombasa, unampea Ali anafanya mambo yake. Safely, he does that beautifully. Yeah. Yeah, they've washed it now. Washatoa ile vumbi. Yeah. Aya, umepanguza hizo wheel caps? Utapanguza alafu tuziwekele, ziko hapo kwa boot. Aya. So already did service, by the way. This is the oil that's remaining. Did nini? I don't think we'll need this one because kwa na ninio. Yeah. There you go. That's the beauty right there. There you go. Iko sawa tu hapo.